Galia ina master plan. Master plan si ya bigambo bigambo baji goberera ukusu. Buli nyukuteri master plan ya baji goberera. Tena abantu baba yigiriza chechigena maso. Katika sisi ya ila tuwate tujisaba tu nga tudingana. Nti sensitization bateke kuwa okumanyisa abantu. Wanga plani zino zetukuba sisa kusanyusa abantu. Tero zira banzi ita kwa social media. Zita mauli denti eba nechunga chigena fana wechiti. Ebiyo nabiru unchi. Neka kati number one. Abantu wabede sensitized. Tiruachi to zimba wali. Edabu wa zimba wali. Nkola chijo zimba mu. E Rwanda wadu webibuga ne Accra Ghana. Ebibuga anga buwa ina jobera for instance timbeda busiga. Waluo engeri emisono jama yumba againo kuwerako. Na ya abantu baba manyisa ne baba igiriza ne baba somesa. So choketsi siye ino chiteka muamani. Nene choo kumidi. Oba government, oba private sector, oba kesise tuino kuwa mbigambo. Tuogera nyo, ne tuteka uzi plani nyinji nyo, ni wateke duwa kuwera ukula. Na ye, sibi bibi yerele. Kesise siza gamanti entaya lele mele duwa. Waluo ebitaka teke duwa abantu wabali yeyo. Oba mfuna chitono, oba mfuna chinene nyo. Baje, beda vida kwa bichi, vili mchukwa taka no kuzimba. Eliaba ina mayumba akawede, agebeye za akulu. Ni ato mwaka buno, tuongedeka haba ina mayumba, agebeye entono. Mwana watu waluwa haba ina mayumba, ngotani kila milioni ya na musamba, atano. Then, netukwa taka neba nafe, haba tademu koko nsi, mbistambi bank. Nebaleta home loans nga ziriko wansi, uruwa mtu wabulijaso uruwa kanyirwa.